Hata ni usi kiniangalia madame. Kiniangalia tu hata nikutana kwa barabara. Tuna tu ni mimi. Mimi ni laata. Shida ni mbili bei. Mbujua. Kukwili ya. Kikono maiko poa. Saizi. Unajua kati. Kini uwe mwenyeo. Shura. Madame. Hata nikutana mimi kwa barabara. Tu mtani. Hata askari ya kutana mimi. Hata shika tu mimi. Iyo yo. Si. Sasa wewe, sasa kipi mashtaka ndio uniambie kama ni kweli ama ni uongo, ndio nitaenda kufanya. Si kukataa, nimekwambia. Sasa kataa madamu, ndio kweli, ndio kweli. Eh, alinishika lakini sikufika bei. Nika imagine. Wewe acha sisi, mambo ya kufika bei utaambia baadaye. Lakini kwa sasa wewe mwenyewe hiyo siku ulikuwa na hizi 20 roho kama uko nazo. Ulikuwa nazo lakini sikuwa nasunguka mama. Nyamaza hapo sasa achia hapo kwanza. Ni kweli, si ndio? Sasa ngoja watakusomea zile nini. Sasa labda utatumia leo, si ndio? Ndio ngoja. Umesikia nini? Kwa naongea na madam, naambia ana sura mbaya, unajisikia ni kitu. Ni kitu kama hapo ni kitu kama hapo. Kwa nini unataka kuona? Unajisikia ni kitu kama hapo. Ni kitu kama hapo. Hata kiruksini shika barabara ni ndio. Sasa mtume the fact. Lunch, the dinner. 11th, Monday, for fast.